Haya, vijana hoye, vijana hoye, vijana hoye. Sawa sawa, vijana, leo tuliamua kuhisi vile wananchi wa kawaida wanahisi kila siku. Nimetoka nyumbani, nimetembea na mguu mpaka stendi ya matatu, nikanunua gazeti, nikaingia ndani ya matatu. Kutoka kule upande ya Ngong tukaja moja kwa moja Karen Dagoretti mpaka hapa ndani ndani town mwenyewe. Waliniambia ati kila siku kutoka Ngong hadi town hapa wanalipa shilingi 150, kurudi 150 kila